Fort Kenya. ANC. Mimi nafurahi sana kuwa hapa Elbisil. Zamani zile kulikuwa na rafiki yangu tulisoma na yeye anaitwa Jacob Olekipuri. Anatoka pale ngambo. Tulisoma na yeye klasi moja. Na rafiki yangu the late guy series anatoka hapa. Na ule alikuwa Kenya Airways. Ole na ikuni anatoka pale ngambo. Tumekuja hapa kuwaomba ndugu zetu. Jamii ya ma na marafiki zenu wote mnaokaa nao hapa. Tumeungana Msalia Weta na ndugu yetu Chief Hustler Samuel Arap Ruto. Wangapi wanasema huu ni muungano wa kulinda Kenya? Kwa nini tumekuja pamoja? Tumekuja pamoja kwa sababu tunaona siasa ya Kenya inakuwa hijacked na wakubwa who want to perpetuate themselves in different forms kwa serikali. Rais Uhuru Kenyatta tunampenda, tunamheshimu, ni rafiki yetu. Mimi nilikaa cabinet na yeye. Lakini tunamwambia awachane na muradi unaitwa Azimio, muradi unaitwa Raila Odinga. Awache wa Kenya wapige kura kwa hiari yao. Kila Mkenya ana haki ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Hatutaki kushurutishwa na serikali ati huyu ndio tunataka. Hiyo haitakikani, haikubaliki. Na tunawaomba ndugu zetu, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, tukiamkia tarehe 9 mzee Raila Odinga astaafu polepole, waende nyumbani na Uhuru Kenyatta. Na uongozi mpya utaingia ukiongozwa na yule ambaye anajua maslahi ya mwananchi wa chini. Ndiye amesema na tunakubaliana sisi zote kama muungano ya kwamba mwananchi wa chini wa kawaida ana muhimu mkubwa katika kuangazia maendeleo ya nchi. Ndiye ameleta mvumo wa bottom up ili mwananchi wa chini aweze kupata kadi ya NHIF akitaka matibabu aende kutibiwa. Ile pesa tutaweka ya miradi ya maendeleo, hata soko kama hii ya Elbisil tutahakikisha serikali na ofisi hapa, mfanyi biashara akitaka kutafuta mkopo anatafutia hapa hapa badala ya kutafuta kwenda kule Kajado. Tunataka kutahadharisha serikali. Wameleta sheria ya ukatili katika bunge. Sasa wanasema ati mkipiga kura wakihesabu hawakubali TV kuonyesha kwamba matokeo Elbisil hasa imepata kura hii, Azimio imepata kura hii. Wafunike tu. Mnakubaliana na hiyo? Tunataka kama Mkenya ako Elbisil ajue Hassan amepata kura ngapi Bungoma, amepata kura ngapi Malindi, amepata kura ngapi Turkana. Yeye wenyewe mnapiga hesabu. Hakuna wajinga Kenya hii. Hiyo sheria tunawaomba wabunge wetu wale wa National Assembly, siku ile inakuja, hata hatutaki mkuje kwa maralis, mubaki Nairobi kwa bunge mpigane na hiyo sheria. Na wakituzidi tutaenda kotini, kwa sababu katiba inasema kila Mkenya ana uhuru wa kupata information yoyote popote alipo. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Elbisil, tumeona serikali inacheza karata na elimu ya watoto wetu. Sasa wameleta mvumo unaitwa CBC ambao ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Mzigo mkubwa kwa wazazi. Sijui mama, sijui kata makaratasi nini fanya hii. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutabadilisha huo mvumo, tumrudishie ule mmezoea na ule mnajua.
ili watoto waweze kusoma sawa sawa. Jambo la ine, hapa Kajado nyinyi ni wakulima wafugaji. Tutahakikisha katika serikali ya awamu ya tano kwamba mkulima mfugaji anapewa kipaumbele katika kukuza uchumi wa nchi. Mtakuwa mnapewa pesa za mikopo wakati wa kiangazi, mnasaidiwa kulinda mifugo zenu, na wakati wa marketing serikali inawaletea soko karibu na nyinyi, ili msizunguke kwenda mpaka kule at river au kwingine, ili pesa ingie wapi? Mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuomba, mnajua tuna deal na wadanganyifu. Vijana mkienda kupiga kura, sio kupiga kura peke yake, piga kura na linda kura. Mkiingia huko piga kura, mama na wazee warudi nyumbani, vijana mlinde doria ili kura zisiibiwe. Na mtu akijaribu kuiba kura, tutaonana na yeye Mundu Mundu. Tutaonana na yeye Mundu Mundu. Wangapi wanasema hasla ndio the future of this country? Asante sana, Mungu awabariki. Kuna jamaa moja hapa aliniambia